Na asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen. Maswali ni mengi hapa, lakini naona yanajirudia mwalimu, manake watu wanauliza kila baada ujumbe baada ujumbe. Umesema kwamba ukitaka kujua shule uliyoitwa unafanyaje? Unatuma ujumbe index number kwa 22 22263 index number kwa 22263 alafu utapata ujue shule gani ambapo unakuwa mzazi mtarajiwa katika hiyo shule. Sawa sawa. Na tunaendelea basi na mada yetu ya leo, tukizungumzia kuhusiana na wanafunzi wa darasa la 8 kujiunga na sekondari na wale wa grade ya 6 kujiunga na sekondari msingi. Kuna swala moja tu ambalo bado linafungamana na hili. Tunazungumzia mwalimu kuhusiana na wale wanafunzi ambao wamefanya mtihani wa darasa la 8. Tulipokuwa hapa nadhani mwalimu Tom Kim waziri akitangaza mfumo wa vile watu walivyokuwa wamefanya mitihani yao na matokeo. Kulikuwa na tetesi kwamba wengine wanasema kwa nini haikutangazwa tukajua ni shule gani bora imefanya nini. Nije kwako wewe mwalimu Hezron Kiambi. Unadhani mfumo huo mpya ambao ulianzishwa na serikali mwaka uliopita utasaidia pengine kufanikisha performance ya wanafunzi na pia bidii za shule mbalimbali ama itakuwa namna gani? Asante sana. Naiangalia kwa pande mbili ambapo unakutea kwamba kutosoma mwanafunzi mbola kumtanja jina na shule, na shule ambaye aliyotoka kinduchu, kuna vile ambavyo itafanya yule mwanafunzi ambaye alifanya vizuri sana aone hata sitambuliwi. Alafu sasa hii kidogo itafanya wanafunzi wasiwe na ile shime ama na ile hamu ya kutaka kufanya vizuri, maanake anajua hata nisipofanya vizuri hawatanjua. Kinyume na ilikuwa ni fahari sana mwanafunzi akisikia kwamba ametanjwa jina, anajua kweli mimi ndiye ngwinji taifa nzima. Kwa upande mwingine pia kuna vile inasaidia, kwa sababu kuna wale wanafunzi ambao na kuna shule ambazo zinajindunisha, zinaona sisi hatukufanya vizuri kama shule fulani, pia itachangia sana, kwa sababu utakuta kwamba tutakuwa na ule msongamano, wanafunzi wanataka kwenda shule fulani maanake ilisomwa pale. Kwa hivyo inasaidia pia kusawashisha wanafunzi wote, kuwaweka katika kiwango kimoja. Okay. Sawa sawa. Mwalimu Tom Kim. Naam. Swala hili la wanafunzi kuchagua shule limeangaziwa kwa kina hapa. Pengine ungewashauri vipi wale wanafunzi ambao wanatizama kwa sasa? Maanake kuna wanafunzi ambao watafanya mtihani wa KCPE mwaka huu. Ni kitu gani mtu azingatie wakati anapochagua shule ili asiweze kujipata? Maanake na hakika kuna mwingine atachagua, pengine wanaambiwa achague shule tatu mfano. Katika shule zote tatu hakuchaguliwa na kuja najipata shule nyingine. Makosa huwa yanatokea wapi? Ni kitu gani ambacho kitiliwe mkazo kwa ule mwanafunzi anapofanya maamuzi? Natumai hapa mwalimu ama mwalimu wa darasa ama mwalimu mkuu ana wajibu mkubwa sana kuelekeza hawa wanafunzi namna ya kuchagua hizo shule. Manake utaona kama national schools, shule za kitaifa, wanachagua shule 4. Kisha uende hizo extra county schools wanachagua natumai 3. Kisha kuna hizi ambazo pia ni county schools wanachagua 3. Alafu hizi ma sub county schools wanachagua 2. Kwa hivyo kuna lingana pia na cluster. Cluster ndio unapata pia unapata katika cluster fulani wanafunzi wengi sana wamechagua shule fulani. Na tuseme kama mko katika shule moja, na wewe umekuwa wa kwanza na mwingine wa pili na umechagua shule moja. Unaona kama national school. Wewe umepata tuseme 438 na mwingine amepata 426 anakufuata. Na katika hiyo sub county kuna kriteria fulani, protokali fulani inatumika. Labda utachagua mwanafunzi wa kwanza katika hiyo shule ama wa kwanza wa 5 watapewa shule ambazo waliweza kuchagua. Kwa hivyo isiwe tu wanafuatana tu wote tu, tuseme katika hiyo shule unapata wote tu wamechagua Nakuru High School ama Alliance Girls ama Kenya High. Ule wa kwanza pekee ndiye atateuliwa. Na uende katika shule nyingine utapata hata mwanafunzi ako na alama kidogo. Ndio utaenda shule tuseme hata hiyo Kenya High upate kuna mwanafunzi ako na 380 marks ama hata 350. Lakini kuna mwingine alikuwa na 400 marks. Na kwa hiyo kaunti ya Nairobi hiyo shule fulani hakuteuliwa hapo hivyo. Kwa hivyo huo mfumo unahakisha kwamba kuna equity.
wamepata wanafunzi kutoka maeneo yote nchini, kama ni sub-county zote 290 wamepata, ama county zote wamewakilisha hapo, hivyo ndio waende sasa hiyo ingine. Kwa hivyo tuwe hawa wazazi, kama ni vizuri hizi shule za msingi, na ili darasa ambalo limeingia la nane natumaini ndio la mwisho, hata ni vizuri hizi shule ziandae vikao na wazazi. Isiwe tu, unajua hata wakati wengine walimu wanabadilisha, amechagua hivi alafu anabadilisha na anamwekea shule fulani hapo hivyo hivyo. Haya malalamisho yanajitokeza, ama mwanafunzi mwenyewe ameachwa tu hivyo. Kuna watoto wanatoka katika aila wazazi tuseme hakuwahi ona milango ya skuli. Kwa hivyo hata yeye ukimwambia friend school kamsinga, nimeona mwingine atameitwa friend school kamsema, na hii shule iko wapi na nzuri, na ni shule maarufu sana, inafanya vizuri top 10 in the country. Hajui, waweze kuhamasishwa wazazi waitwe, wahamasishwe, alafu wahusishwe katika uteuzi wa hizo shule 11. Bure akiacha tu wanafunzi, ataenda tu na kuchagua shule, atajui iko wapi, ameona tu shule labda anasema mimi nataka kwenda Pwani, mimi nataka kwenda Mandera, na hajui hiyo shule iko wapi, mimi nataka kwenda Kisumu, lakini hajui hiyo shule. Kwa hivyo uhamasishaji wa wanafunzi pamoja na wazazi na pia walimu wakae nao, tuwe na vikao na ewe mzazi nao ukiitwa shuleni. Wajibu wa mzazi si kulipa tu karo pekee, wekeza katika mtoto wako. Kwanza akiwa katika darasa la nane na kidato cha nne, kama kuna mkutano wowote. Unaona wengi anatuma tu dadako, wewe nenda unasoma chuo cha Egerton, nenda Nakuru hapo hivyo uende usimamie. Wewe mzazi binafsi tembea na mtoto wako, kaa karibu anapoteua hizo shule, ujue hii shule iko wapi na hao wengine namna gani, waelezwe vizuri ili baadaye. Najua baada hapa hivi, hata mimi kuna jumbe nyingi sana najua tu nafasi za shule wanataka hivyo, manake shule ambapo mtoto wake ameitwa huenda hakutarajia hapo hivyo. Kwa hivyo wawe karibu, watembee. Na pia walimu wakuu, tafadhali hakikisha wazazi na wanafunzi hao watahiniwa, wanaelezwa vizuri, manake kuna wengine tuseme kama 33,000 in the whole country hata kuchagua shule yote, kusema tu ukweli. Na hii wanaulizwa, ndipozo kaona waziri Machogo akasema kwamba hao ma county directors wachukuliwe hatua, hao walimu wakuu ambao hawa, manake huyo mtoto kama hakuchagua, utapata mtoto kama alipata 400 marks, wengi watarushwa sub county schools na county schools, na wenye walichagua wa marks ama alama chache wataweza kupewa shule nzuri. Na hiyo utendeka pia hata university selection, hii KUPS, hao wenye matokeo yao ya KCSE yanaenda kutangazwa hivi karibuni. Kama uchachagua, wewe ndio unakuwa wa mwisho, wanakutupa tu popote penye kuna nafasi. Kwa hivyo uteuzi ni hatua muhimu sana, wazazi wahusishwe, wanafunzi wahusishwe, na hata walimu pia, hata walimu wa darasa pia waweze aone huyu mwanafunzi kiwango. Kwa hiyo unapata alama sana wanawaili. Unapata tuseme unapata alama 200 hapo hivyo. Na wewe unangangania tu ni Alliance High School. Unangangania ni Kenya High hapo hivyo. Unakataa shule ambapo ungeenda. Lakini pengine ana matumaini kwamba atafanya vizuri zaidi bwana mwalimu. Wakati mwingine ni vizuri kukua halisi. Umueleze tu vizuri, asingangane tu hivyo, manake akingana na kuna shule nyingine ya kiwango cha mkoa hapo hivyo angechagua, na labda angeenda hapo hivyo. Kwa hivyo uhamasishaji ni mzuri sana. Na walimu, wajibu wetu pia si kufunza tu. Unajua wengi tunasema teacher and go home. No. Tuelekeze. Unaona mimi kama mimi ni mwalimu, nafanya form 1 orientation na train prefects, nafanya hata hivi mentorship ya form 4. Tuwe wabunifu na tuwe karibu na hao wanafunzi, tuelekeze. Manake wengi hata kidato cha 4 hawajui kozi na umuhimu. Ndiposa unapata baada ya matokeo wengi wanateuliwa kozi hatajui. Anafikiria akisema akienda kusoma radiology atini mambo na radio, hajui ni nini, anakimbia tu hapo hivyo. Kwa hivyo waweze kuhamasishwa vizuri, na hiyo itawasaidia. Mary, kama mzazi, mmekuwa mkilaumiwa sana, nyinyi hamshirikiani vilivyo na walimu na pengine na uongozi wa shule. Unadhani tatizo huwa liko wapi? Asante sana mwanamisi. Hiyo inakuanga pia ni tatizo ingine. Unaweza kuwa wambiwe na mtoto akuja atumwe na mwalimu ama uitwe shuleni. Saa ingine sisi wazazi huwa saa ingine tuko na mzazi anaweza sema nilitoka nikaenda kazini, weenda. Ama anaambia mtoto nimeshikana, unaona? Na hiyo tena italeta tatizo. Kwa hivyo sisi kama wazazi tunapaa tushirikiane na walimu wetu.
tunapoambiwa na mwalimu juu ya jambo fulani juu ya watoto wetu, unakimbia shuleni unaangalia mwalimu anasema nini, maana uwezi ujui mwalimu amekuitia nini. Kwa hivyo kama sisi ni wa, kama wazazi tuchukue hiyo jukumu la watoto wetu. Mm-hmm. Ukisikia mwalimu amesema kuja shuleni, unaenda unaangalia ni jambo gani ambao mwalimu anaweza kuwa ameitana. Okay. Kama wazazi. Na bado kuna tetesi kuhusiana na CBC. Wewe kama mzazi una maoni gani kuhusiana na CBC? Manake waziri hapa amesema CBC is the way to go, kumaanisha kwamba mpende msipende, hiyo ndio iliyopo. Ipo, ilikuwepo na itakuwepo. Kama wazazi, muna maoni gani kuhusiana na hii, na yale mapendekezo ambayo ulikuwa mmeyatoa, mnadhani ni yapi ambayo ni muhimu yazingatiwe ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri? Kama mzazi, mimi nimependelea hiyo mambo ya CBC. Kama hapo mbeleni nilikuwa nimesema wakati ilikuja tuliona ni ngumu. Lakini kwa sasa tunapokaa na watoto wetu pale nyumbani, unaona mtoto amekuja, kuna mambo mingi watoto hawakuwa wanajua. Sasa mtoto anakuja nyumbani kupika amejua, kujioshea manguo amejua. Kwa hivyo hii masomo ya CBC tunaona iko tofauti sana na ile masomo mengine. Kwa hivyo tunaona watoto wetu wakienda na hii mwenendo wa hii masomo ya CBC, watoto wetu wataweza kuwa watu wengine ambao tutawategemea siku zijayo. Maana tulikuwa tunaona E844 mtoto ulikuwa anategemea tu kusoma peke yake. Mm-hmm. Kwa vitabu. Lakini CBC tumesema kuna watoto wenye washiki kitu darasani. So huyu mtoto ataweza kuwa anaweza kuwa na talenti yake. Aweze kutengemea ile talenti kwa maisha yake. Okay. Asante sana. Tukiwa katika kauli za mwisho mwisho hapa, kuna watu bado wanauliza. Mm-hmm. Na mmoja pia amesema chapisha hiyo namba kwenye mustakabali wa elimu. Nadhani mwelekezi wangu huku atakuwa anasikia, lakini niirudie tu, ni kwamba unatuma index namba ya mtoto kwa nambari 22263. Yaani 22263. Unatuma index namba kwa hii namba na bila shaka utajua ni shule gani ambayo mtoto wako atakuwa ameitwa. Kauli za mwisho za kufunga, nianze na wewe mwalimu Hezro. Asante sana. Kwanza ningeshukuru sana Citizen kwa hii fursa. Vile vile nishukuru sana uongozi wa shule ambayo nimetoka kinyago ikiongozwa na wakili Collins Mugele kwa kuweza kung'ang'ana kukutu kuhakikisha kwamba tunaweza kuenda sambamba na matarajio ya serikali. Pili pia niendelee kusii serikali, hata wanapoangalia shule za umma, tafadhali waangalie shule za kibinafsi. Kumbuka hata kama moja inajiweza, hata miti kule msituni haitoshani. Kwa hivyo ni vizuri pia kuangalia ni wapi ambapo tunaweza kusaidia. Mambo mengine pia yaangaliwe, kwa mfano tumeambiwa wanafunzi ambao hawatakuwa nafika indandi ya 45 waweze kujiunga na wanafunzi wengine wa shule jirani. Wakati mwingine inaweza kuwa kizungumkuti, kwa sababu naweza kukuta ya kwamba hata shule jirani ina wanafunzi 6. Wakienda kwa jirani mwingine ni 5. Mm-hmm. Wakienda hata kwa mwingine ni 10. Kwa hivyo hata ukijumulisha unakuta kwamba kupata indandi ya wanafunzi 45 itakuwa ni kibarua, ni kupanda mchongoma. Kwa hivyo ni vizuri waangalie hapo. Asante sana. Mwalimu Tom Kimka, kauli ya mwisho. Mm-hmm. Ya kufungia kipindi. Kwanza na pale ambapo wanafunzi wameitwa wale wa darasa la 8, wazazi kubali hiyo shule, kubali hiyo shule. Shule hazipiti, ni wanafunzi binafsi ndio wanapita. Kwa hivyo wengi wetu hatukusoma shule za kitaifa, lakini tukafaulu. Kwa hivyo usisisitize tu kwamba lazima iwe shule fulani. Hata yule mwanafunzi kama umeitwa shule fulani, na enda tu hapo hivyo, utaweza kupata alama yako ya A hapo hivyo. Na pia nataka pia katika hii tume ya huduma kwa walimu TSC, juma lilopita katika kaunti mbalimbali, imekuwa inawapa mafunzo walimu, trainers of trainers ya CBC. Mimi mwenyewe hata nilihudhuria hapo Nakuru High School pale ambapo tulikuwa pia na county director of education bwana Karuki hapo, hivyo sub county directors, wale wa TSC na quality assurance, na watu kutoka kwenye wizara ya elimu kama bwana Shiroya na KICD, hata mkubwa wa KICD aliweza kutembea hapo, hivyo wakaweza kupewa mafunzo. Hayo mafunzo ni mazuri sana. Walimu watakapoenda nyanjani
katika kaunti mbalimbali kuwafunza hawa walimu wengine, na hasa hawa ambao wanaajiriwa. Wajua hili ni juma la mwisho, walianza kuajiri juma lililopita na sasa hizi wanaendelea, na naomba hiyo hiyo wajiri uwe wazi, tusiwe na ule mchakato wa fisadi vile tunasikia walimu wengine wanalalamika hapo. Hivyo waje pia waweze kuwapatia mafunzo, na ifikapo wakati, ewe mwalimu, jitolee uende, ukifika hapo kwenye hayo mafunzo uwe makini sana, eh, hata ikiwezekana simu ufunga, eh, manake unaweza kuwa hapo ndani wakupigia simu ukienda nje na kuna jambo muhimu sana. Baadaye ndio nasema hayo mafunzo ni ya siku moja tu, ya wiki moja tu haya toshi, lakini mimi mwenyewe nilihudhuria na nikaona hayo mafunzo wiki moja, lakini unajifunza mambo mengi ambayo hata tungejifunza katika semesta moja tukiwa katika vyuo vikuu. Na kingine pia, wazazi, vile waziri alisema, tuwe karibu na watoto wetu, tuwalipie karo, na walimu pia tuweze kushauri hawa wanafunzi, manake hawa wanafunzi wote ni wetu, na huu mfumo wa CBC, tuwe sehemu ya suluhisho, tusiwe tu ni watu wa kulalamika na kusema hapa haliwezekani, hapa ni sisi kama ni walimu, sisi pia tuko ndani ya serikali, sisi ni serikali, tuhakikishe kwamba tunatekeleza huu mfumo kwa njia mwafaka, na itakuwa vizuri sana. Naam, asante sana. Mary, kauli yako ya mwisho. Yangu ya mwisho, nashukuru waziri wetu na pamoja na serikali yetu kwa hiyo jambo ambao nimesikia watoto wetu au sasa hawataweza kuenda bari, maana ni wadogo, watakaa mtoto kwa ile shule alikuwa. Hiyo nimeshukuru sana wa serikali yetu, maana sasa nimeona watoto wetu bari angali walikuwa wadogo. Kama sisi wazazi tulikuwa tunajiuliza hawa watoto ni wako na 13, 12 wataweza kuenda kusoma na wale wengine wa secondary. So hiyo mimi nimefurahia sana, kwa hivyo nimeshukuru serikali. Ile nyingine nimeshukuru kwa kukuja hapa Citizen, na nimeweza pia nashukuru CEO wetu wa shule yetu, okay, Collins. Mungu aweze kumbariki. Asante sana mwalimu, hatuna muda, tutakuita siku nyingine tuje tumalizie. Mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la kuongezea ila kusema tu asante sana kwa muda wako ambao umetumia kutizama Sema na Citizen. Muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunakuletea taarifa kuu, sende mbali, nitarejea hivi punde. Kwaheri kwa sasa. We'll be right back.